best shows ever. Hello guys, ni Jen. Hope mko fit, mnaendelea poa. Nashindwa hata naweza ongea nini kwa saa hii. Koza. Niko confused kabisa koza. Kulisema hivyo wote na venye nafikiria jambo linakuwa hard kabisa kwaoza nisiwata nitaanza kuhangiaje na kumalizia wapi kwa hizi kitu ambacho nilikuwa najua kama kinaweza fika this point ikuwe like hivi venye niko. So guys, guys, nashinda kabisa kuongea lakini so leo hii sijui kulikuaje ama kukaendaje. After the girl amekuja amesema hizo vitu zote, ikawa alikuja akasema kuwa eti Jay ni anafanya kazi na Sali, aliambiwa na pasta. So brother akawa na ile nini, anataka unaendaje mpaka inasemekana eti nani Jay anafanya kazi na Sali. So leo hii Jendi, mwenye Jendi ame request kuwa like anataka ku meet up na sisi, nataka kwa kila kitu wazi kuwa yeye na shemeji yangu wamefanya nini, wameachana kabisa, hataki story zake. So tumepale kwa interview hapo ndio imekuja kinyume na matarajio na kinyume na ilikuwa nafikiria kabisa. Kwa hiyo mimi niko na damu kwa imefika the point tunaanza kuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. So like nashindwa kabisa sasa nitaiweka aje ama niseme aje cause nashindwa. So after tumekuwa pale kwa interview, Jay amekuja na akawa mpole na akasema hataki story mingi, akawa amesema yeye amekula hataki story mingi, anataka kuachana kama nikasio anataka kuachana nako. So tukiwa pale kwa interview ndio nimestuka kabisa, nikawa like jamaa ametoka tu from nowhere, amejifunika kila mahali na kumdunga shemeji yangu tu mavisu tu na akatoka mbio. Mpaka hapo hivyo kulikuwa na ndio ilikuwa kama ni police ama security wamekuwa hapo hivyo, cause bali pengine tuletu wametuita tunataka tukue mahali penye at least kuna watu, cause jamaa amefanya tukio na akatoka mbio na akaenda hadi maka disappear. So guys, sina tu mengi inaweza ongea lakini I don't think kama Levin atapost, but hoping atapost cause ni kitu ambayo imekuwa kwa camera ikifanyika yote ni kwa camera. So Levin atapost hapo hivyo na akipost kila mtu atashuhudia. Sasa ndio game mingi zaidi hapo hivyo, na sidhani kama kwa night right now unaweza sema mengi ama kuleta jokes hapo hivi cause something ambayo iko serious. Mpaka mtu damu imetoka hivi si jambo rahisi hivyo. Acha tuniache kusogelea hapo hivyo. Mwenyezi Mungu awabariki na wali.